alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shehe wangu anahepa kweli kweli. Hapana, so, ndugu yangu hapa na pale. So Ramadhani umejiandaa vipi? Wallahi tuupokee mwezi mtukufu Ramadhani kwa wema kama vile tulivyokuwa Waislamu. Mm-hmm. Waliogombana wasameane kwa sababu mwezi mtukufu ni mwezi wa kuzidisha ibada na wingi kukurubia kwa Mwenyezi Mungu na kutaka toba. Naona na kufanya ibada kwa wingi, watu waamke usiku waswali, kwa sababu sio mwezi wa kuchezea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tuko Shaabani na tuko karibu na kufikia Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu atufike, atujalie tufanye ibada nyingi, tufanye funga, tufanye swadaka, tufanye kila aina ya hairati inshallah. Shukran, jazakallah khairi. Alhamdulillah.